Mimi natoke hapo Rariga au Kisasa mtaa Rariga. Nimekuja huku kufanya kazi mimi mwenyeji wa Mbeya. Nimekuja kufanya kazi za kama mnazojua za kusaidia mama labda mtu aliyeajiriwa kwenye serikali kumsaidia kazi zake za ndani. Ndio ninazozifanya. Napenda kwa kuweka wazi sababu mimi siwezi kuficha maana nina flask ya leo uwezi kuamini. Yaani ambaye angekuwa anaweza kuona ndani ya moyo wangu jinsi nilivyo na furaha. Mimi sina mzazi, sina mama wala baba. Na nadogo zangu ambao mama anavyokufa aliacha hao. Mimi ndio dada yao, nilikuwa sina nyuma mara mbele, lakini saizi toka nilivyohudhuria hii semina nimejifunza vitu vingi na naamini mimi nitaukomboa familia, yani nitaiwezesha familia yangu. Kama tu yani kwa watu tusii maskini, tutakuwa matajiri na tutaiwezesha, yani mimi hapa Sara nitaiwakilisha Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Nitakuwa mjasiriamali nayewakilisha vijana na wamama, wababa wote nawakilisha mimi Sara huyo. Mwaka 2020 ni mwaka wa mafanikio kwangu mimi. Ninamshukuru mbunge wetu, nashukuru kufahamu. Nilikuwa sikufahamu lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema nimekufahamu mbunge wa Dodoma. Nakushukuru sana. Nafurahi kwanza kuona. Nakushukuru sana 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 kwa kutupa kibali hichi cha kuhudhuria semina hii maana mimi nilikuwa sitambui. Lakini bosi wangu aliniambia kwamba kuna semina sehemu fulani, ni vizuri ukahudhurie ukajifunze mambo. Na nimejifunza vitu vingi ambavyo mimi tu ninafurahi. Yaani unajua sielewi hata nisemaje, yani hapa nilipo sina nguvu. Yaani naishia tu kusema asante mheshimiwa. Asante kwa kutuwezesha vijana na kushukuru sana Mungu azidi kuongezea baraka. Kwa Kinyakyusa tungepiga hadi magoti chini. Lakini uko mbali babangu. Na kushukuru sana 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 sana. Zidi kutuwezesha hata mwaka unaokuja. Ukazidi kwa Mungu. Mungu akubariki sana kiongozi wetu. Mungu akubariki sana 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 na kuombea kwa Mungu. Mungu utakapomkosea, Mungu akusamee. Mungu anasema tubu kwa wanaokosea. Basi Mungu akusamee kwa mpo utakao umekosea kwa kufahamu hata kwa kutokufahamu. Basi Mungu akusamee sana. Mungu akuongezee rehema na amani ziwe juu yako. Na mwezi wa 10 naweza nikasema kama nabii lakini utapita. Naamini kwa imani yangu utapita. Naamini sana utapita na Mungu atazidi kuongoza. Asanteni.